sikartuona mro wambanye kamtsuona shamina tsengelanga mono wo mro nyinyi kamtsuona wo mro kamsiwa de mimi nisiona wo mro hamba mimi nga mono wo mro kamuono inna baini wa baina muhammadan la khandaqan yantri yangu na Muhammad nisiona shimu na ngama la muro nisiona nitsahani vuridzwe vavo na ngami de innahu muzabaniya wanama namtie gm ya hesabaniya batio ho namwetine gm abu jahali ya qurani ya bafali ya duuna dhihu ina pare grupu ya hewa bale wa jarmal kaba wa jwazi ya mtumati soli mwezi mgomba sana duu zabania amju para leje ishi la hezabania leja lisalibu wengama ya he jahannam galinda wa abu jahali ya penetra mtume Muhammad tengele ya bu abu jahali quelle puissance de dieu quelle puissance ya jahannam itengele ziwa mzee yengama isaibulwa mtume Muhammad soi yengama ibulwa ngana uche huna ubuche hali yaliyo mtume ngo sijidan wa hu akbar falyadru nadia sanadru zabania eza jirinda zibu fundi narendelezi khabari subhanallah bofu narendelezi khabari abujala shemeza wabuja ambano abujala himi abujala himi katusubuti abantina wenda tina utsengelea mono moro lo vala manzo nzubisa buja likatswende mtume sallama haswali mtume atimize sala ya hai mtume atimize sala mtume hariye salamu atimize salamu mtume hariye salamu wandu wa amini mnyezi mungu watsengela mtume bala mtume swali wandu wa jaza buja le miula katusubutu disa mtume hasa ule ule wandu bala salamu ala ya Muhammad ya Rasulullah ya uonweza jiri ya zi Mujahali, wakatulo sijidani. Habala mbiyo na fiju. Ya jaya huu sasa nyenele kafu. Ya udzami sevonsi. Ya upataibu hosu nga duni. Hashemeza. Utuaba ringuo no mro. Haringuo no ngama ya mro. Harambiyo hashemeza kimuhara. Utuona ngama ya mro. Kwanza zubisiwa. Mtume hamba ukana. Wallahi. Mwishizu mtume hamba ukama kala. Hamba wallahi. لو دنا مني والله لو دنا مني لاختطفته الملائكة يا الله والله متمن غنبي واند سير بلاس ابو جهل صلاه بيدن روح ابو جهل رجنج مارا ايش لا تجو بوند ولا واتسنجليا يبالا كانو شانجي دكانا هوجا متومي همبا والله لو دنا مني لو دنا مني لاختطفته الملائكة ولقطعته إربا أو كما قال السلام متومي صلى الله عليه وسلم همبا نغاني ملافيوني نسم لافيان هدزنا لا الله أو كما قال نسم لافيان ikabu jahali hado ni penetre hado anza nsengele yani ziye nti swali man yani ziye nti sujudi man basi ngani mlabion lakhtatafathu almalaika ya malaika de zabania ha ya malaika watu mrenga wa mkate kate kate hama mrutondo wanyama amamu fanyi brosheti. Na tsola uza ya tengeleye. Naje one. Naje. Jambi mgu ziyo nti soli ya one. Mtu. Hamala tatafatu ul malaika. E malaika watu mrenga otaj. Vanu sur place. Wala katatu irban. Ukama kata. Watu mkata kata kata. Wamjuo nazi tondo ya bujahali ya tondolo na lauza penetre ya wonele jeshi la hezabania na lauza ya tsengeleye ya wone
yezabania. Allah, Allah. Bofu, endeleye kiswa. Mtume haka nsinge konsantre. Mtume nge makini. Ze habari masohaba mba ya wakoli se sho. Zendungongizo sho. Kala la tutea huwa sujudu wa kateri. Sangala ya wone. Hai, Abu Jahali nga rukulida. Abu Jahali ni hula. Wambuwa msingiza. Ngoje madui wandi sumtie pompi. Kwende. Na wende shuja. Yenda. Wajungo mtina wefijo. Yenda. Wanzonda mwangamize. Yenda. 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 Ngojewe madui. Ngojewe makurwaishi. Abu Jahali amba nguo nongama. Ya mro. Mwishie hadisi. Mwishie. Abu Jahali nguo nongama. Ya mro. Mtume hamba yensenge langu jokatwa katwa. Wala wandu Abu Jahali ngwa tinu Abu Jahali shime yende. Kwa dungu mtsotsa kumtine shime. Yerenda bagu msubuti utike mara we shuja yenda. Kwa dungu mtina we shime yende yende ya tinzwa. Yende ya tondolo. Yema kurwaish. Kwa jokanga wako mori. Bufu indile kiso nyo. Namni sami. Avana jatimize kiso. Misami na minute yani. Mantina sojo mtso indile kiso. Batina wakati lorenga na example yani. Lazima wakim na example yani. Namni sami. Ilifo example mempe. Il y a des Comoriens comme ça, des Comoriens qui ont des Kelly. Ou à Jacamrung Wangamio, Chawotso d'Otine Chime, oufe. Otso d'Otine, Wana, Womana, Baleongu Jokang Wangamio, Awa Jokang Oufu, Awa Jokang Wondo, Chaye Rouai, Nguhupus Wangami, Katsupus Arroge, Nguhupus Wangami, Nengu Jokabalang Wangami, Yunguhupus, Mana, Lunga, Rengabumze, Mzadin Dola. Nengu juu kabla nguo duanga mi, nguo pusi, bumbze, mzaidendo, la bumbze. Na bala nguo juu, bala nguo nzo parona ibu, bumbze. Mwanamme ula hufai bo, mwanamme ula, unaona hufai, bumbze. Mwanamme dola, ibu, dola, ula dola. Iba la nguo juu kabla nguo duapa parona ibu, urenge mwanamme ula parona ibu, urenge. Ba yangu pusi, nguo tini, bo, ikanda mi, no, ikanda mi, mzaidi ha, tulia bumbze, ikanda mi, no sebo. Hau, bo, nguo tini kuwaji, fanjau, fanjau, c'est vrai. Yangu utinyo ufanye, ili uangamie, ima uangamie, ima uangamiziwa, ima unjihari madanje, reka utinyo ndini uluwa ufe, ili ajiviwe. Shabale nguwa buka, mindawe, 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 yangu utinyo ya haiba ila, ili uluwa ufe, ya jiwe roo. Shabale nereka tuwe nu, double visage, malengena double visage. Haizo uanruwa, uanruwa kwa katabu jahali. Yeza mazino hata wako mori nguwao. Mtujua, ejamba nguwao ngujutapeba. Lali zipokriti la ngujutapara mjibu funguwao. Wako utina mreshime alafuzija wahulawa. 5 kilometri. Wauja wahupanga, wahutinia, wahulekeziza. Ekaye danje ija oka hama oko ahuji. Ekaye danje ija. Husahu unruwa nezembi. Yeto kahama shetwan. Dazile Kur'ani ya hamba. Kamathali shaitan. Ith kala lil insani kufur. Falamma kafara. Kala inni bari umminka. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Da ila aya huyo mnyezi mungu hamba. Hama shetwani. Hama mna haramu wa shetwani ibulisa. Ith kala lil insani. Wakati ya kuhambi ya mwanadamu. Ukfur. Kufuru mnyezi mungu fanyambi. Falamma kafara. Baseka mwanadamu hasa hakufuruha answi. Kala inni bari umminka. Yehamba minga mihule na we. Utintie deba iyo. Nsiwambie. Na, tabu wala rihadisi wede wanike fikira. Nlawe. Utintiezo. Nlawe. Aha. Nlawe. Nlawe. Bo, wede wanike fikira. Wambanede na deklare mwana woi. Ni mwanzihe. Nambewe mbabahe. Ho la kaf wala rishila wala nabia de baila na dekla ala fumrende wala kafumrende hauzi so papier ba mwana wa yinsole wa banu jau nganzo pare mru ya je hauti jije bas wala mru hafaga meka huch inni bari umminka wofu no namjoni samia ni rahane jendela bil fodi la verite namni sabuf endeleye kiso bangara zoro na bujale bano namni sami. Lazima ringe example ba izonga zijirio, c'est vrai. Il faut de comparer. Izonga zijirio, wallahi lazim. Izonga zijirio, eko kubalongo jotana, c'est vrai. Yani, yomne example mtita mtsoranga shabu do mahala pia, gizo. Wallahi ngu juenda bala wende, wende hu konseha. Bala mwishiliana, mwadisa, unike idea. Ngu jufanja, urenge papie, ufanyeja, ufanyeja.
nja udflana udeklare enda ujo nikiwa bo rangazo 2000 zino au rangi 3000 euro au nike 5000 nifanye ni dada basi wa hudungu ila nzia huende hu konseha huende hu hundu problem hu konseha huziswa papie humpara humambia bo mwana ha wala tsende hu la tsende huziswa ka eva la kweli wa iwa hangu utsi wa hangu haringa nzo papie nilawe utsinde hu langani utsinde utsinde alafu bofuende le subhanallah li ummi umminka wala shetani ngwambio mruka ngami hule nawe utsintie deba hiyo utsinteze nongozila na balazila haunike fikira mpanga mwambila sha nazitoja njema ngabantu bokoba narifanyeze nongozino ekazikiri yawe yendawe hauhimilia ekazirate yetso ulawa ekari kubalingo jotapia ohabwe dema munafikini mwishiliana ngarifanyo ndongo fulani ekazikiri kandawe mida minazifanya mida minafanya sheka yende irate mna nrongo yeto juse mihono haulawa hajitowa hajihoswe mihono hafanya maeka huji utinte problemu hiyo utinte yabo kutuja raunda soliswe wani gide wansaidi yaba ha gondronzi nizele kafali utintezo mimi utintezo sabu wale kazi kiri yabo huju ambawe doafanya yekazi hujojijusa makornondu hunu timfangilia, timfangilia, timfangilia. Shabwa zarate abu hunda tiza zwa miche. Subhanallah ilazim. Group de Abu Jahl. Le group de shetan. Group de shetan. Narendelezi khabari watukufu. Eshele zeminuiti watukufu. Nalutu anza zeminuiti zihise watukufu narendele. Eza jirinda zili watukufu. Wola Abu Jahl yenge mhara. Abu Jahl yenge mhara huenda. Haukaha osa wono womro. Hasa wono mro nezengama. Sho wandu wa hai. Watungu humjaziza. Ula bujala ba ngujoka hangami. Hatini wa makuru nundu na popopata ngujoka ujangamiza. Noya tundashewu. Paraba bujali wezi ndrogo za hai. Subhanallah. Abu Jahl. Yeye hawo mro. Hawo no mro tsa unu. Ngondo ya hafe. Ngure yungwa. Mtu mabaya nzengila kujota ndoni. Shabu jahali wa nroyungwa tungo mjaziza. Wende shuja. Wende msubuti. Bujahali. Weja. Bujahali. Oh. Bujahali. Yenda. Utikimara. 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 Kapatu lofa. Haizo. Mtini ya ye haiba ye haiba ye haiba. Habu jahali. Ngu profite ye haiba. Ye haiba ya yangami. Habu jahali. Hatiniwe makurundu nefijo. La hawla. Wala kuwata illa billahi la aliaza. Hatinu wa uvantara na uvantarasyo. Hatinu wa mwana uzi habari na. Hatinu wa uvantara siyo na uvantara neti jije neje neje neje. Hatinu wa ze. Ze haiba za hahe neze ambiansi. Subhanallah ilazim wa la hawla wala kuwata illa billahi ala alii ala azim. Na mjoni same. Na mjoni same. Na. Aya. Eza jirida zibi bala bubufu na jiri. Baada bala bujahali ngulindwa ya tsengele. Subhanallah. Na wanu haina mwanada mungena ya bahati ya hai. Abujahali. Ngawo sohaba toyi uambwa unkasha. Ekanga mweshila we sohaba wonga mjota peyamu. Ya weshila unkasha. Unkasha. Ndula sohaba ya ambiwa ukana yende kina. Wajundi ambevoni watina hisabu. Sohaba wina bahati. Anu kweli mwanadamu. Bufu timiza abuja. Mjara mwabuja. Shamanzo nitie. Sohaba wina anzirijo wuna. Izo abuja hala jukofanya pasi. Abonja taweki so. Sebofu utanonja tawa. Anunga mjwe. Hunjia hunreme mbuda. Si ureme mbuda. Ukauzingare mbuda. Ukaulekeza wa mrondoja. Kujaka uwenza. Alafu hunjia hunreme mimi ya mbuda. Na wakati waka hunreme mbuda. Mbuda savediri bato. Wakati waka hunreme mbuda. Ibato bo mtume. Sikati buwa shefuda. Shefuda shangu shiru tishibuwa. Na vashati. Sikati va ikoi. Dara. Sihezata wakofu juu. Tibaya. Okay, mwanadamu. Mwaname kasabale kofu. Usoma gungunoni. Yonde iwazi hai. Hamba tibaya. Shabule shefuda. Tibuwa njaba ya bumtume. Ya abo usikuwa kujaka ubenza. Urenge mbuda ngolekezo. Hunreme mbuda hiyo. Gamwanzo nidive. Nisidive ya wana. Ah! Nisidive. Ya va nu ngamdivo haba ngamdivo godivo ngamdivo tsamba ngamdivo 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 godivo ngamdivo aya ukasha ibn muhsin hajua imaswahaba wasawa nerveni mungu sheitwa shengudamba
ikawe akomeye mtume e mapumpuo njo kumrema ngojua yule maswahaba atanyinya mfikiri njo fanya e kama sala nyamba mtume mkabu ambaye mru na paromtabisha na jadibe alafu wajuha mru yabo hamba dami shatikatibu wa sheifuba nga mwanzo mtume bahubuwe sheifuba ubuwe sheifuba bo mtume alafu nje ni hure membu dabo mbaju wani alafu huo ne mru hajiko santre mtu yenye mtu fanya ani mfikiri kabisa ujamba mtu ule mtu sevono sepa fana mbeza kweli ya jamba jokubale mtu tapiwale sevono sepa fana mbeza kweli mru jamba ha ibwana ule mchichirifu awe ndizungo ndo yare mtume ndizungo Disongo ndo ya rema mtume. Yani, na mbeza kweli, fudila verite, na mbeza kweli, fudila verite. Nyingi ya mjoka aje, mjoka hama umare, wakama rabu katabi hadnerve, hajiko santre, umaramba, yeka haksubutare mtume. Tiba hiya mtowele shatia mbosha yufuba. Ah, amju msoko ama pumpuwa ni mtambazi, mtambazi. Na mtumamba nyingi, na mbeza kweli, sefiro sepa vre, nyingi mjoka aje, ya umjo sante je, ikamru haji sante ye, subhanallah, eh? Ikamro haji sante ze habari ikamro onoze habari namna hizo namna ze habari zilione haiba ya ujofanya je wakati huo mtikurka ya mahaba hanyu na mtume mrojo nerve hamrabe nono amjotimize mroya mjomtsambaza tsambaza subhanallah bahiula sahaba hajua hatsengela husun wala ukasha hatsengela husun hamba bumtume dami mtume hamba kabati tabu nga mjo udive ulivize kisu asa kabati problem mtume hatsengelea ukashamba towa shefuba angoje masohaba tatata ha towa ubuwe shefuba bu mtume vahe mtume habuwa shefuba ila ngo ya kaya bahun haheza shekoi shahe shekoi ila kavaya haheza ta iheya banjau havaya habuwa shefuba shahe unjau habu hamambia ukasha tsengela uje udive Bati mne kan ordre mradibe zaudibe singela huno jaudibe bae ukasha hamba bango mtoshe fuba bango ukasha habu waba heshefu basha masaba bango alinda ya dibe ukasha rambio wenye mradi prepare wakati ukasha joko sokula mtume mbeya unkode ukasha rambio da haja hanji ya mtume hamkaza sheifuba hanji ya mtume wakazana sheifuba daila ruko hamba embrasser bisende quel lieu je sais je pense nyombe ndini tji embrasser moi tji mna ba embrasser mro kaza mro sheifuba aba hula ukaza sheifuba yamba daila mbo taana ko uslamo ba taana ko mrarenge mro mkaza sheifuba keli mkazane zifuba keli wala ukashara mbio aja hazingara mtume arenge ni honato di woni wakazana sheifuba ja wazingara na kazana sheifuba ja mtume wala ukasha ndungwa tsungangali hadisi wakazane zifuba ukasha habusu lefuzi la mtume lefuzi la mtume lebega ngabo mbahindu ya mbwao khatamu nubuwa mbahindu ya uparwa khatamu anubuwa nde tampo ya utume inu nde tampo inu tampo unu mhori mhori tampo Yambwa wonde tampo ndo mhori wa utume unu eya mrema mnyezi mungu mnyezi mungu hareme mtume tampo harimwa lefuzi tampo yo haremwayo alafu ye tampo iyo iyo nde gradi ya ukayende imamu wa he mtume pia yende imamu wa heze nabii pia iyo nde degre ya mwisu akaunikiwa ye tampo alafu ndiyo harimwa lefuzi la mtume banja Alafu ya tampo hiyo, kalhamamati, kabaydatu lhamamati, ye symbolia hayo, ye kalite enamna ya hee, ye tampo hiyo, kalbida hama juayi, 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 juayi. Luluna juayi lankuhu, example, mna juayi, ye formu hama mna juayi. Ye formu ya hayo lubano hama mna juayi wankuhu kelila, mna juayi wanziwa, mnanzi wa mnajui wa nkuu mnajui lafungi hama mna formu keli na mna formu hayo e mna symbol hama mnajui alafu bo juu ngabo mwenje na nuru ani mnaipande wa nyama ye tampo hiyo hiyo ti tatouage c'est pas tatouage c'est qitat lahm wa mnaipande wa nyama mna morso wa nyama mtiti yani mna morso mtiti wa njao na morso wa nyama alafu izingizi wa ni mwenje na nuru
ekamtumeha njia mahala walo giza ye nyumba yohuniha. Ye nyumba yohuniha pia. Subhanallah. E nyumba yohuniha pia. Haukaba ngotoroha mwenje. Wabaina katifaihi khatamu nubuwati kadaammahu nuru. Ye baina harimwe mafuzia hae ngabo ye tampo ya hutume. Alafu yu nishiwa ni mwenje wa nuru. Alafu yohuniha. Beshwa hoda honi utozimu mwenje. Eka mtumato buwale fuzi. Yetoka hama.